Kongo. Weka hiyo hapa Nyankongo. Keki leto ile keki ya governor, special cake ya governor. Special cake ya governor iletwe hapa mbele tafadhali ili tuweze kukata special cake. DJ endelea. A special song for the function of today. Sagoro na kikundi chako. Sagoro na kikundi chako. Sijui mnangoja nini. Keki, keki ndio hiyo imeletwa. Ni keki tulikuwa tunangojea. Babuji, wekeni hiyo wimbo wenu kama hiyo imekosa. Sagoro na kikundi chake. Tafadhali kwa haraka kidogo kwa sababu muda umeenda, mvua ndio hiyo. Keki. Nasubiri keki hapa. Hebu beba juu kidogo moja. Asante. Sagero wanapojipanga pale, Sagero mjipange.
Kwa sasa nitaomba kwamba macho nuna natuongoza kukata keki. Keki itakatwa tu na baba pamoja na Kalonzo wetu hapa pamoja na gavana. Tuweke tu wakuu watatu, si ndio? Kwa sababu ya security. Hao watatu tu watatuwakilisha kukata keki. Ashes, songa nyuma kabisa. Nyenye sasa kazi yenu imeisha, songa nyuma. Songa nyuma mtakuja kuchukua meza. Ashes, songa nyuma. Baada ya kukata keki, gavana na baba wataweza kuachiliwa. Tutapata viongozi waachilie njia kama ishara ya kupeana amani. Sawa sawa. Unakumbuka tukama Roma koleta marende tuone nini? Haya, wale wanajua kupeana njia kwa wageni kuja hapa mtawapea. Tusimame, wapi yule ako na kisu? Yule ako na kisu? Haya, tuendelee, weka hiyo wimbo, kisu ikikuja na ndio kisu ndio yule anakimbia. Weka wimbo huo. Twende. Wataanza tena, naambiwa gavana anavalishwa nguo ya kukata keki. Valisha wewe, valisha gavana nguo ya kukata keki tafadhali. Hata ongea ni nguo tu, mvalishe tu. Gavana anavalishwa nguo ya kukata keki, acha valishwe alafu akate. Wazee wetu wanamvalisha nguo ya kukata keki halafu wakati na baba wanavalisha mpaka baba. Asante sana. Wanavalishwa nguo rasmi ya kukata keki. Mzee anza kuvalisha nguo tafadhali, valisha nguo. Basi tutara veke anga na bomo roveliro huko veke ange kiagera. Asante bwana kutua kolile ende mugambi. Tuvalishe baba sasa, tuvalishe baba. Kianga ayebona mugambi tugamba na ndizo kubwatisie engoro agosisenie. Ule wa kuvalisha baba, ule wa kuvalisha baba tafadhali. Kulikuwa na zawadi ya baba pia, avalishwe alafu tukate keki tumalize, tulete kikosi cha ODM. Donabagi you should be ready like now. Prince Ida ako wewe? Ataletwa na Donabagi, Prince Ida. Haya haya, keki baba kibalishwa tu tukate keki straight. Alafu baba nyankozo waimbe ndio tulete Prince Ida. Endelea endelea basi. DJ wekea hawa kina nani sagero. Hustle hustle. Simba rakia maneno tayo kumetongo tatwa tota. Ah,
I'm sorry.